Karimu Mandonga mtu wa kazi. Hakuwahi kusahau viatu. Mandonga mtu wa kazi viatu vyake ananunuliwa na Baraka Mpenja. Na vijawahi kumbana bwana. Na size yake ni ile ile namba 42. Vinamtosha na viatu anavyotumia Karimu Mandonga ni original. Bila kupata anga ile. Mazoezi anayofanya Karimu Mandonga ya kupiga miti. Nakuja kuua bwana mdogo. Wale wapinzani wa Karimu Mandonga wanafanya kazi gani huko aliko? Wanapepeta mchele. Siku ile Karimu Mandonga anapigwa na Shabani Koneka alitokea wapi? Waka anatoka Zanzibar. Na kile kipiga unakionaje Baraka Mpenja? Amepigwa kama ngoma hapa. Na we Baraka Mpenja unaonaje ukaomba pambano na Karimu Mandonga mtu wa kazi? Ipo siku. Unasemaje Baraka Mpenja? Ipo siku.